Na mtazamaji, sasa karibu tuweze kukujuza taarifa hizo kwa ukamilifu. Jina langu ni Sarafi Nairobi, mwenzangu wa ishara ni Lensa Odingo. Kama nilivyokuwa nimekujuza mtazamaji, tukao tunakuletea picha za moja kwa moja ya marekebisho ya mswada ya vyama vya kisiasa unaendelea pale bungeni, na kwa sasa tunaungana na ripota wetu Gladys Mungai aweze kutujuza kulikoni. Gladys, tuambie kunaendelea vipi hapo bungeni? Na bila shaka mwenzangu Sarafina Robi, tunakupata kwa njia iliyoshwari kabisa kutoka majengo ya bunge, tukifuatilia kwa hii leo kikao maalum cha bunge la kitaifa. Hii ni kuhusiana na mswada wa marekebisho ya vipengee kuhusiana na vyama vya kisiasa hapa nchini. Ni kikao ambacho kilianza mida ya saa 4 asubuhi, na kufikia sasa bunge limeweza kuangazia na kupigia kura vipengee 6 kati ya vipengee 27 kwenye vipengee ambavyo vimependekezwa kwenye mswada huo. Hii leo tumeshuhudia visanga tu viwili vitatu kwenye bunge la kitaifa, ikiwa tu ni njia ya vuta nikuvute kuhusiana ni upande gani utaweza kubeba kura nyingi, ili kubaini yale ile miswada, baadhi ya miswada itaenda katika njia gani. Kufikia sasa tumeshuhudia kwamba mswada ama uliopendekezwa na mbunge wa Garissa mjini Aden Duale aliswahome wa Kandara ikitupiliwa mbali, na huo ni mrengo ambao unashabikia chama cha UDA. Na kutokana na hivyo, bunge la kitaifa linaendelea kujadili na kupigia kura baadhi ya miswada iliyopendekezwa kwenye sheria hiyo ya marekebisho ya mchakato kuhusiana na vyama vya kisiasa hapa nchini. Ikikumbukwe kwamba hii leo asubuhi naibu spika wa bunge la kitaifa Moses Cheboi alipokuwa akitoa hotuba yake na kuwazungumzia wabunge hapa kwenye bunge la kitaifa, aliwaambia kwamba wajitayarishe, kwani huenda wakakaa hata zaidi ya saa 1 jioni, na iwapo basi bunge litaketi kupitia mida ya saa 1 ya jioni hivi, tutazidi kukuletea taarifa zaidi kuhusiana na jinsi ambavyo wabunge watakuwa wanapigia kura miswada hiyo. Lakini Robi, kabla niondoke, ni kuarifu kuhusiana na kipengee nambari 14 ambacho kinaonekana kwamba kitatifua kivumbi iwapo bunge litafikia kipengee hicho, na ni kipengee ambacho kinasema kwamba mwanachama wa chama cha kisiasa atadhamiriwa kwamba amejizulu kutokana na chama kile iwapo atashabikia sera za chama kinzani. Tunatarajia kuona jinsi ambavyo wabunge watakapopiga kura kuhusiana na mapendekezo kwenye mswada huo. Kwako Robi.